Bas, kwanza mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa Tharaka na wananchi wa Tharaka Nithi kwa kutukaribisha hapa kwenu. Leo tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, si namna hiyo? Na tumekuja hapa kwa sababu sehemu hii ya Tharaka ni sehemu ambayo maji ni kidogo, na tumekuja hapa na mambo ya maji ya Tharaka Nithi County. Hii mradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ni ya milioni 100. Sasa leo tumekuja hapa na kupanua hii mradi, tumeweka pesa milioni 180 ingine yenye itapatia maji watu wa hapa, watu 1030 wapya watapata maji kwa sababu ya hii mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Kule manyumbani kwenu mtapata maji ya kukunywa, na mtapata maji ya irrigation, na mtapata maji ya kutumia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kukuza Tharaka iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Na nimekubaliana na viongozi wenu akiwemo GG hapa ambaye ni mheshimiwa wenu, akiwemo governor wetu, senator, women rep, wabunge wote. Tumekubaliana baada ya awamu ya pili ama phase 2 ya 180 million, tena nitataputa pesa ingine milioni 220 ndio tuweze kusongesha hii maji ifike kwa manyumba yenu yote. Kwa hivyo hiyo mpango ndio nimekuja hapa leo, kwa sababu nimekuja kuhakikisha mwenyewe ya kwamba hii project inaanza hapa nyumbani, ndio tuhakikisha kwamba nyinyi mnapata maji. Hii maji tunasukuma, tuko na town 8 kutoka hapa mpaka Marimandi. Naambiwa kuna ingine inaitwa Manyani ama inaitwa nini? Mwanyani. Mpaka Mwanyandi, mpaka Ngondi, mpaka Maragua, hii maji yote tutasukuma mpaka ifike manyumba yenu kule kote. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Endelee na hiyo kazi. Ya pili, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii mpango awamu ya pili, mimi nimesaidiwa sana na huyu jamaa anaitwa GG. Huyu George Murugara. Tulikuwa tumeweka kwenye budget awamu ya pili ya milioni 220 ya hii maji. Lakini kidogo kuna watu wengine walileta kisirani hapo. Lakini nitanyorosha ndio tuweze kuhakikisha kwamba hii maji inapatikana hapa. Si ndio? Si huyu mungwana anaitwa GG alipiga yes. Alikuwa anapiga yes kutafuta mambo pesa ya hii maji, kwa sababu pesa ya hii maji inapatikana kwa budget. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Tharaka, tunaelewana? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu tuko na mpango ya pili ya mambo ya stima. Tunaelewa ya kwamba stima haijafika kwa manyumba ya watu wengi. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja leo na naenda kuanzisha pale Kadhwana. Tunaenda kuanzisha mradi wa kuunganisha stima. Tumewapatia milioni 500 ya kuunganisha stima watu 1,800 wapya katika Tharaka Nithi County. Na ninaenda kuanzisha hiyo mradi leo. Tayari tuko na contractors ambao watahakikisha kwamba tuko na contractors 8 tumewaingiza hapa waweze kusukuma stima ifike kwa manyumba yenu. Tuhakikishe ya kwamba stima sio starehe ya wachache. Stima inakuwa haki ya kila Mkenya. So mimi nataka niseme asante sana, ndio nimekujia hiyo project. Vile vile nimekuja hapa kwa sababu hatutaki msafiri muende mbali kutafuta huduma ya serikali. Hapa Kadhwana tumeanzisha immigration office, tumeweka pale mambo ya kutafuta ID, mambo ya kutafuta huduma ya serikali. Sasa tumeteremusha kutoka Chuka, imefika Kadhwana, tutasukuma ifike mpaka Marimandi. Mwaka uliopita tuliongeza mambo ya walimu. Tuliajiri walimu 1,500 katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie kwamba nilikuwa nimepanga tuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Kitoko imeteresa, lakini tena tuhakikishe wale ambao tuliajiri kama interns, sasa tumesema kabla ya December tutawafanya wawe pensionable, ndio tuhakikisha kwamba wanasomesha wetu kwa njia sawa sawa. Tumekubaliana watu wangu? Kubaliana. Vile vile nimekuja hapa kuwaeleza, tulisema hawa kina mama mboga watafanya biashara mahali kuna heshima. Tunajenga soko mpya 5 Tharaka Nithi County.
Na mimi nakuja hapa leo kuanzisha hiyo mradi ya kujenga the first 5 markets katika Tharaka Nithi County, na tumewapatia milioni 450 ya kuhakikisha kwamba tunajenga hizo soko, ikiwemo soko kubwa tutajenga kule Chuka. Tunaelewana? Ndio mazao yenu kutoka shambani mukivuna muwe na mahali ya kuuza vizuri, muweke pesa kwa mfuko ndio tuweze kusonga mbele. Vile vile hapa Tharaka Nithi County tumekubaliana tunajenga program yetu ya affordable housing, kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Tumesema kama wewe ni architect, quantity surveyor, electrician, plumber, hata mtu ya mkono, hata yule mtu ambaye ni mason, hata carpenter, hata yule mtu wa kujenga ujenga vile nimeona mwenye wanajenga hapa, tunataka tuwapange katika program yetu ya affordable housing, ndio vijana wawe na ajira, tupate makao mazuri, na tunajenga nyumba 1200 kila mwaka Kenya, ikiwemo Tharaka Nithi ambayo awamu yetu ya kwanza tumepanga nyumba 3000, na tunahitaji vijana 5000 wa kufanya hiyo kazi. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa Tharaka Nithi County, katika hiyo program yetu ya housing, program yetu ya market, program yetu ya maji, program yetu ya electrification, kusomesha watoto wetu, mimi nawaomba tuungane tuwe kitu kimoja kama watu wa nchi moja wa taifa letu la Kenya. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi nawauliza Wakenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii hatuna mahali pengine pa kwenda. So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikishe kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali. Mimi nataka niwashukuru kwanza nyinyi watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu wa bidii sana. Ile shida tulikuwa nayo ya chakula, nyinyi mmetusaidia kutatua. Nimekubaliana na huyu governor wenu ya kwamba mambo ya mbolea mimi nitahakikisha bei imefika 2500. Yeye atasukuma ifike kila mahali sehemu hii. Ndio tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata mbolea kwa bei nafuu, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana na Tharaka Nithi. Mimi nawashukuru tena. Mumenipatia Profesa Kidure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama. Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama. Kule Lamu amepanga. Kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama atoshi bwana? So aendelee na hiyo kazi. Asonge mbele. Aweke amani Kenya. Ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria. Magaidi wahame. Bandits wahame. Wakora washughulikiwe. Ama mnasemaje? Tuko pamoja Tharaka Nithi? Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Nataka nimshukuru governor wenu, tunashirikiana na yeye, mjumbe wenu huyu ndio chairman wetu wa kupanga mambo ya sheria kule bunge. Pigeni makofi huyu chairman. Namna hiyo? Sasa si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia kushughulika na hii kazi. Anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Rigiji. Awasalimie. Haya Rigiji, salimie.